Mazi imevinka, nkuku zimekuliwa na masimba. Nzanza hata nkuku yangu nimetijaribu kutafuta, nimetafuta huku hivi kwa msituni ndio simba imekula. Nzanza hata ngrizi mwanzanza. Nipo nipigie jirani yangu kama ameona, nkuku yangu zaini njioni ya nkuku yangu sijaona na nikula hata nikanini. Nzanza hata nipigie simu. Alo wanyonyi. Ni matumbo. Nilikuwa nasema hivi. Nimekuja kwa nyumba, najaribu kuangalia kuku yangu hakuna, nimekuja tu huku penye kwa mama wangu niangalie ni simba mimi kai naweza kuwa imechungua. Nzioni. Unaweza kuwa umeona hiyo kuku yangu nyingine inakuanga na muyeka. Inakuanga na mnyaka lakini nilikuwa ndanga nitainjinja tarehe moja ni Christmas nilikula hiyo ingine yenye nilimba huku njuu. Niko sahi kwa shamala hapa hivi natafuta kuku kwa mtumi hata hakuna nimejangalia nime... Anta si hiyo. Anta... Eti ni sikupigia niko na ujinga. Ama wendu umekula. Wendu umekula hiyo nkunku. Sasa hata nanikandia nzimu. Sasa hata ndanini anje. Anja tu nijaremu utamuta hiyo nkunku. Sasa hata. Ebu dori hiyo.